hii si wakati ya kukaa kwa nyumba. Hii Kenya baba yako na baba ya Odinga na nani ndio walipigana? Tokeni nje, sisi vijana tumekubali ule atauliwa uliwe na ule atabaki abaki. Swali ya mwisho, tuliona juzi MCA wa Koroboto alishikwa na kuna watu wengi wa Kenya wanaumia, vijana wana kazi. Huyu jamaa alisema ya kwamba ni bottom up, kumbe ilikuwa ni up bottom. Unaona iko ni up bottom. Saa hii ile kazi ambayo unaona saa hii crime iko juu. Vijana ukitembea asubuhi unapata vijana wanaanza kukunywa saa 4. Si kwa sababu wanapenda kukunywa. Wanakunywa wasahau ya kwamba wanafaa waoe. Wanafaa walipe rent, wanasahau. Unaona? That's why vijana wanaanza mugoka saa 2 asubuhi wameanza mugoka. Hiyo sio yara. Ya kwamba sahau ya kwamba lunch anafaa kule. Nani amepea hii kazi? Hii shida. Ni William Ruto ambaye aliwadanganya kwamba ataleta bottom up. Hii kitu ya kwanza alichukua uongozi akaleta fuliza. Akafuliza vijana wetu akawadanganya 450-30 shillings. Nataka mniambie hii asla fund. Nataka utembea pa Dandora, utenge uende Kayole, utuambie nani alichukua hiyo asla fund. Alianza mayai na sahi amesapata profit, ameongeza mayai credit 3. Hakuna. Ilikuwa ni sinema na ilikuwa kipindi. That's why mimi nilisema ya kwamba Raila Odinga na Raila Odinga na nani na Kalonzo Musyoka na Martha Karua wakuje wanisaidie kama ghetto president na mbunge president to champion na tukataze William Ruto. Mambo ingine, vijana mulichezewa na mulidanganywa. Hii vita si vita Raila Odinga, hii vita si vita ya Uhuru Kenyatta, hii vita si vita ya Kalonzo Musyoka, ni vita yetu. Na mimi naambia Uhuru Kenyatta, hii si wakati ya kukaa kwa nyumba. Hii Kenya baba yako na baba ya Odinga na nani ndio walipigana? Tokeni nje, sisi vijana tumekubali ule atauliwa uliwe na ule atabaki abaki.